Tukaenda huko hizo rooms, akakunywa pombe yake akamaliza. Akaniambia sasa twende kwa kitanda. Mimi kutoa protection, aliniambia yeye hawezi tumia hizo. Na sasa ujue ni rooms, hizo rooms hakunaga mahali tunaweza piga duru ama utoke. Juu ukimwangalia huko sehemu za siri yeye anakaa vidoda tu. Kama vidoda lakini ni kama silikauka, simepona hivi kidogo. Mimi nikamwambia siwezi, akanishikia hapa. Akaniambia unajua unaweza kufa saa hii. Mimi nikaona kuliko tungengane na yeye. Umalize ituishe. Wacha tu niweke life yangu risk. Sasa ilifika mahali akakuja na nyama siku moja na msichana. Kaniambia nipike hiyo nyama vizuri niwaekee. Sasa wakachukua hao nyama wakaenda bedroom, sisi tukalala nje sasa. Greetings Tuko family, my name is Lilesh and welcome to yet another beautiful episode of Tuko Talks. Today I am here with a very beautiful young lady, and when she reached out to me, she told me that she was infected by HIV by someone who she just considered a normal customer in her day-to-day life. And this man came and did what he did knowingly, because if you listen to her story and you listen to it, he did it knowing what he was doing, because he actually even refused to use protection with her. And that of course has taken her back in life, but it has not stopped her. And she's here to tell us her story, and we just hope that when she tells us, we'll be of encouragement to her, because sometimes something might hit you so hard and you wonder, what do I do next? We don't want people to get that. This year we've promised ourselves that we're going to be there for people. We're going to stop the suicidal thoughts. Anyone who's going through depression, we're going to hold each other's hands, because that's what a family does, as I always say when I come on here. So we're going to listen to my guest story today, and at the end of it, let's be of kind help to her in every way possible that she seeks, because again, we are a family. So I'll let my guest introduce herself and then we can go on with the story. Kwa majina yangu naitwa Grace Mudhani, naishi Kyoto. Nausaga hii my brokens. Tu ndio biashara yako every day? Sometimes naenda nakosa, natafuta kazi za kufua. Okay. So tukianzia tu, labda tupatie story yako kwa ufupi ya maisha yako ukiwa mdogo, kidogo tu tuelezee. Mimi nimezaliwa Saidi Sanyadaro. Mwaka wa 2000. Wazazi wangu walifariki through accident nikiwa na miaka 5. Wakiwa wawili na brother wangu mkubwa. Sasa tukaachwa tukiwa wasichana 3 na vijana 2. Sasa hapo ndio maisha ilianza. Nikachukuliwa na my brother mkubwa. Juu mimi nilikuwa kitidamia. Nikapelekwa Saidi Sanyahururu, mahali kunaitwa Ngarwa. Nikasomea huko. Nikafika kidato cha 3. Nikifika kidato cha 3, brothergu alikuwa ameoa. Sasa bibi yake na yeye aliaga kijifungua. Sasa ikabidi nichukuliwe tena na shoshagu juu singekaa huko. Na shoshagu akanichukua, akanipeleka Saidi sa Orkarau. Sasa shosho wangu alikuwa tu anafanya tu biashara dogo, alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa sukari na pressure. Sasa nilienda huko nikakosa kusoma for 1 year juu hangekuwa na uwezo wa kunibaia mpaka uniform. Nikakaa. Sasa neiba mmoja ndiye aliniona nikikaa nyumbani tu. Kaniuliza shida ni nini? Nikamwambia shosho wangu hana pesa ya kuninunulia uniform. Akanichukua, kanipeleka shule. Akaongea na mwalimu, nikamwambia nisome na uniform ya nyumbani. At least angalau apate pesa nibaie. Nilisoma hadi kidato cha 8 sasa. Sikupata wa kunipeleka be. Sasa nilimalizia class 8 lakini nilikuwa nimepita vizuri. Kumaliza nilianzia kazi za dogo hivi kama kutafuta vibarua ili nisaidie mpaka shosho wangu kununua madawa. Nikiwa kwa vibarua hivyo, ndio sasa nilikuwa nanyanyaswa tena juu mimi ni mdogo tu. Nikienda kibarua wengine wakilipwa 200, mimi nalipwa 100. Sasa nikiwa hivyo kwa vibarua, ndio mama mmoja aliniuliza kama naweza enda Nairobi kazi ya nyumba. Kamwambia ongea na nyanyangu aone kama atakubali. Akakubali. Mimi nikakubali niende ili nisaidie nyanyangu mpaka kununuaga madawa. Waliniweka kwa gari. Huyo mwenye alikuwa ananitaka kazi ya nyumba huko Nairobi Githurai akapiga simu akambia nimewekwa kwa gari, kanisubiri mpaka huko. Nilifika salama.
nikaanza kazi ya nyumba. Alafu nikafanya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na wa tatu vizuri. Mwezi wa 4 huyo boss wa huko, huyo mbaba huko akaanza kunirasimishaga tulae na yeye kimapenzi. Sasa mimi nikaona hakuna otherwise. Juu sasa walikuwa naenda na bibi anarudi. Yeye kwa nyumba sasa. Wanaenda wakienda kazi asubuhi. Wanaenda pamoja na bibi. Bibi akienda sasa anarudi. Lakini mimi nilikuwa nakaa na msichana disable wake. Sasa nakuja na nirasimisha tunalala na yeye. Tena anarudi kazini. Tulienda hivyo kama miezi 4 hivyo tukilalaga na yeye. Juu nikikataa ananiambia atanifuta kazi. Na mimi hii kazi ndio naona inasaidia shosho yangu kununua madawa kama hiyo. Nilijikuta na mimba. Nikapata mtoto wa huyo boss. Nikafanya ikafika mwezi wa 6 sasa nilikuwa nimeingia January. Ikafika mwezi wa 6 sasa nikashindwa na kazi juu ya ile ujauzito. Sasa huyo mama akapata mimi niko na mimba. Kaniuliza mimba ni ya nani? Babake akaanza huyo bwanake akaanza kumpiga hata usimuulize maswali. Ndio naambia kuna wenye wanarudigi tukienda kazi. Sasa hata hataki niongee. Sasa hataki useme. Sasa walibidi wanifukuze. Lakini mama hakujua. Hakujua. Kunifukuza wakaniweka kwa gari nikarudi home. Kufika kwetu walikulipa. Walinilipaga tu huyo mwezi ya mwisho hawakunilipa. Sasa kufika nyumbani nikakuta nyanyangu. Kaniuliza kwani kulienda? Mimi nikamwambia venye kulienda. Ndipo sasa aliita ule neighbor mwenye alinipelekaga huko kazi Nairobi. Kamwambia venye kumeendelea. Mimi nikawaambia ukweli. Akasema hii si mambo ya kutulia. Wakashikana wote na mimi tukarudi Nairobi. Mpaka kwa ile nyumba. Mpaka kwa ile nyumba. Ndio kufika huyo mama alikuwa na bwana yake. Mimi nikasema mimba ni ya bwana. Bwana akasema mimi hata siwezi lala na mfanyikazi. Tena akasema si tunatokaga na wewe, anaambia bibi yake hivyo. Si tunatokaga na wewe asubuhi. Tunaenda kazi. Bibi naye akasema bwanangu hawezi fanya hivyo. Sasa tukaona kuliko vitamigi turudi. Sasa tulirudi mimi nikaendelea hivyo nikajifungua mtoto wangu tukiwa tu na mashida. Akifikisha miezi 3 ndio sasa nilianza tena zile vibarua za shamba ili nisaidie nyanyangu na mtoto. Nyanya anaachwa na mtoto, mimi naenda vibarua. Kafanya vibarua za shamba mpaka mtoto akafikisha mwaka mmoja. Sasa ndipo kwa mwenye nilikuwa nafanyia vibarua ya shamba kulikuwa kijana huko. Sasa huyo kijana ndiye aliniuliza ama naweza muolekea. Sasa mimi nikamwambia utaongea na shosho yangu, akikubali tutaoana. Sasa akaenda akaongea na nyanyangu na nyanyake, hata yeye alikuwa anakaa kwa nyanya yake. Lakini wao walikuwa na pesa. Mimi nikakubali, sasa nikaoleka. Tukaenda kwa place inaitwa Kiawara, tusaidiana huku Nyeri. Tukakaa vizuri, tukakaa mwaka mzima, nikapata mtoto mwingine wake. Mwaka wa pili akaanza kunionyeshaga madharau, hataki huyu mtoto mwenye nilioleka na yeye. Hatuachii chakula. Mimi ndio niliona nitateseka sana na mtoto. Nikaacha kutokea kwa soko hivi. Huko Kiawara kuna biashara zinafanyagwa. Mnapaga vitunguu. Kwa highway unaanza kukibiza hizo vitunguu kiuzia wenye wanaenda na magari. Mimi nikaanza hiyo biashara na watoto wangu. Lakini bado ni wadogo tu. Nikiwa huko sasa naigililiwa na watu juu nikiamuka hivi nikienda karibu na gari watoto wanaamka na nifuata. Sasa maisha ikakuwa gumu juu nikafukuzwa barabara. Kabio juu hatuwezi kubali uue watoto kwa barabara. Tafutia idha watoto daycare na sina uwezo wa kutafuta. Mimi sasa ilibidi nikae nyumbani. Sina otherwise. Na huyu mtu sasa anaenda anakaa mwezi mmoja anarudi ana kitu. Anaanza kukunywa baka bagi, pombe. Na akienda mwezi mmoja anakuambia kwa wapi? Hata wasamage ukimpigia simu hawezi chukua. Wakati alirudi, simu yenye mimi nilikuwa nayo alikuja akaichukua tena. Sina hata simu naweza pigia mtu kwetu nimwambie shida yenye napitia. Sasa alianza madharau, anaanza kuleta baka wasichana huko, si tunafukuzwa. Nalala kwa bafu na watoto. Watoto wadogo na hawajakula. Na baridi. Sasa ilifika mahali akakuja na nyama siku moja na msichana. Kaniambia nipike hiyo nyama vizuri niwaekee. Sasa wakachukua hao nyama wakaenda bedroom, si tukalala nje sasa.
Asubuhi nikamuuliza sasa utakuwa unanifukuza nje na watoto mpaka lini? Ndio sijui ni nini alichukua akanigoga nayo kichwa. Mimi sikujisikia. Juu venye nilikuwa na bleed. Sasa huyu mtoto mdogo, sasa mtoto nilioleka naye, ndio alienda akaita neighbor. Sasa wakati aliona namwaga damu, alichukua vitu zake kama maguo, akatoka na akaenda. Bwanako sasa. Sasa na ule msichana akikugonga siku msichana ama ni siku nyingine? Okay. Sasa ni asubuhi, sasa namuuliza sasa utatufukuza mpaka lini? Watoto hawatakula chakula. Akaniambia mimi hata sikuwa nikuoe. Sikuwa nikuoe, hata sitakagi mwenye kwa na mtoto wa nini wa nje. Sasa akachukua, mimi sijui nini alichukua, akanipasua hapa kichwa. Sasa mimi nikaanza kubleed. Sasa huyu mtoto vyenye aliona na bleed alikimbia kaita neighbor. Neighbor kuja, mimi alikuta sijielewi, akanipeleka hosi. Kupeleka hosi nilienda nikatibiwa vizuri, kwanza nikanyolewa hapa hii round. Nikashonwa. Nikakaa siku mzima sikujisikia, siku nyingine ndio sasa nilijisikia. Daktari akaniuliza ama anaweza mwambia venye kuliendelea. Mimi nikamwambia mimi nakumbuka tu kidogo niligogwa tu, lakini sikujua ni nini alinigoga nayo. Akaniambia tunaweza andikisha OB. Nikamwambia sasa hata tukiandikisha mzee mwenyewe hatujui kwenye yako. Kweli toroka. Ndio daktari aliita huyu neighbor yangu akamwambia usiache huyu msichana aingie kwa nyumba yake, juu mara anaweza kuja uawe. Juu mzee vyenye anajua amefanya hiyo kitendo. Sasa tulifika, aliambiwa na daktari sasa tunaweza pewa ruhusa twende home. Sasa tukatoka hosi, akaniambia twende kwake. Nikalala hiyo siku. Siku nyingine ndio aliniuliza ama naweza kuwa na namba ya mtu, yani either sister ama brother family. Kamwambia kuna mali nakuwa nimeandika numbers, ndio alininyang'anya simu. Nikamtuma kwa nyumba, akaenda akatoa, nilikuwa nasiweka chini ya kitanda. Akaitoa akapigia sister, akamuelezea venye kuliendelea, venye nimeshonwa kichwa, venye wanaweza nikujia. Sister akamwambia juu mimi sina uwezo, takutumia fare, umweke kwa gari, waambie driver amfikishe mpaka Orkarao na aache ameenda mpaka kwa nyanya yake. Sasa hivyo ndivyo neighbor alifanya. Kaniweka kwa gari hizi za 20k. Nikaenda mpaka Orkarao. Huyo driver akaita mtu wa motorbike. Akaambiwa acha nimeingia kwa nyumba. Kufika. Sasa vyenye nilikuwa nimeshonwa hii area yote. Na nyanyangu kuniona hivi alifaint juu ya high blood pressure sasa. Na yeye ikabidi admitiwe hosi Orkarao. Na ulirudi na watoto wako wawili? Nirudi na watoto wote wawili. Sasa ikabidi nyanyangu admitiwe. Sasa mimi nilikaa huko na watoto wangu. Tuna vitu za kukula, tunateseka tu. Siwezi pewa kibarua juu ya ile kidoda. Na siwezi inama. Sasa nikakaa, anko akanitumia tu pesa kidogo, at least na kushikilia na watoto. Ilifika mahali nikaenda sasa nikatolewa ile uzi. Zilikuwa zimeshonwa kwa kichwa. Sasa nikakuwa sawa, nikaona sasa naweza choteaga watu maji hata kama sitabeba na kichwa. Napata 100 juzi, na yeye nyanyagu aliadmitiwa miezi kama 3. Juu hiyo pressure ilienda juu kabisa. Na pia sukari. Sasa ikabidi nianzie tu maisha kuhaso tu. Nikiwa na haso hivyo, ndipo sasa nilikuwa naona tu msichana tulikuwa tunasoma na yeye anakuja kwa sasa yeye amekaa vizuri. Nikauliza mamake ama anaweza nipea namba ya simu nimpigie, juu nilikuwa nasikia anakaaga Naivasha, anaishi Naivasha. At least anitafutie kazi Naivasha. Mimi hakunifanyia madhara, alipigia msichana wake akamwambia hapa kuna mtu anataka, mlikuwa mnasoma na yeye, anataka namba, akamwambia mpe. Wewe msichana tukaongea na yeye, akaniambia sasa jipage wewe ukuje Naivasha uwezi kosa kazi. Sasa mimi juu nilikuwa na haja tu sana na kazi na ili nitafutie watoto. Nikamwambia mimi hata fare sina. Mimi sikujua ananitia kazi gani. Akanitumia fare. Kunitumia fare nikakuja hadi Naivasha sasa. Na watoto? Na watoto. Na nyanyako saizi alikuwa amepona? Sasa nyanyagu wakati alipona, huyo anko yangu alisema hata muachilia aende naye akakae naye. Sasa mimi nikaona sasa sina uwezo, sina mtu wa kukaa naye. Sasa ndipo nilipigia huyu msichana simu, akanitumia fare. Kukuja Naivasha,
Yeye hata venye aliona tumeparara, yeye hakuwa anataka hata tumkaribie. Alinitumia motorbike wakati alituona mahali tumesimama. Kabla huyu mtu wa motorbike wanajua umlete mpaka kwangu kwa nyumba. Sasa hata kwake hatukulala. Alitutafutia nyumba huku Kihoto. Hiyo ni wakati kulikuwa na maji. Sasa kunitafutia nyumba ilikuwa sasa na unyefu sasa siko zimekauka. Akatutafutia nyumba, hatukuwa godoro. Sasa tuliagusha hizi cotton, hizi cottons. Akatupea blanketi moja. Sisi tukakuja tukakaa na watoto wangu huko. Akaniambia by jioni nitakuita twende kazi. Sasa mimi sikujua ni kazi gani. Akaniambia watoto wanachagua wamefugiwa. Sasa mimi ni kazi gumu sijui sasa ni hata kufugia sasa na shida nitawafugia aje. Nilifuga nyumba akanipigia kuja hata sijui. Akaniambia nitaramuka hivi utanikuta stage ya town. Mimi nikapanda tu ni usiku. Kufika alinishika mkono akaniambia sasa tumeenda kazi. Sasa mimi sijui ni kazi wapi. Tukaenda town tukasimama mahali inaitwa Odhaya. Sasa mimi nikamuuliza sasa hapa sioni duka, sioni hoteli, sioni nini. Sasa kwani ni kazi gani? Akaniambia hapa ndio tunajiusaga. Kumwambia mimi na sijui kazi nitafanya nini. Akaniambia utasoea. Sasa hiyo siku mimi juu nikistuka sana kichwa inaanza kuuma. Nilishindwa kufanya ile kazi. Nikateremka tena home. Nikamwambia sasa mimi kichwa imeniuma sana. Wacha nianze kesho nikuwe tu tayari. Uko ready. Niambia ukishindwa na kazi shauri yako. Mimi ujue mimi sina nguvu ya kukushika na watoto wako, kulipia nyumba na chakula. Mimi nikuja nyumbani nikalala. Nikarauka hii siku nyingine. Sasa siku nyingine akanipigia simu akaniambia hebu toka uende kazi. Sasa mimi nilijipea nguvu juu sina otherwise huku ni kugeni ujui mtu. Sasa kufika huko niambia simama hapa. Sasa sisi tunasimamaga hapa na hakuna kitu hakuna mtu anatuuliza. Mimi namuuliza sasa nitasimama nitaambia watu aje. Mimi sijui vyenye mnaongea na wanaume. Ndipo aliniambia sasa mwanaume akikuja kama ni wana unamwambia 300. Kama ni kulala unamwambia 15. Sasa mimi nikaona hata yeye ananitumia ujaja. Juu kama ni mwanaume amekuja kwanza anajifanya anataka ni ajue kwenye tunaenda kulala ati nisipotee. Kumbe anamuitisha pesa. Kumbe alikuwa anamuitisha pesa. Mimi tukienda na mtu kwa room hakuna kulipa. Ananiambia pesa nililipa. Mnaona anaanza kisirani asubuhi anaenda. Mimi naachana na yeye. Nikaenda hivyo karibu wiki mzima silipa. Mtu mmoja ndiye aliniuliza na huyu kasini yako anachukua pesa zako kwa nini? Ndio ukajua. Ndio nilijua sasa. Najusa ni kama ananiuza tu, anajilipa zile pesa za nyumba na transport. Sasa wakati nilimuuliza, alinitusi hakuniongeleshea. Sasa kaniambia hata ameachana na mimi sasa. Sasa mimi nikavumilia tu nikaona sasa sina otherwise. Acha nianzage ile biashara tu nikienda nikipata 200. At least watoto wanakula tu hata kama hawatasoma juu haitoshei. Wanakula tu. Juu huku ni place mgeni. Nilienda hivyo. Sometimes unapata challenges. Unaenda na mtu kwa room. Mnaelezana vizuri asubuhi labda anakupea madawa ujisikii anaenda tu. Tena unasimama tulikuwa tunaenda baka na hizi troli za hizi malori za containers. Mtu anakuchukua hapa Naivasha kwa barabara. Mnaelezana vizuri anasema anaenda baka Eldoret. Anakuambia atakulipa 3,000. Mpeleke baka Eldoret. Mkifika huko Bantu Forest, ule dereva anakugeukia. Amelala na wewe huko kwa barabara na kugeukia tena na kutupa kwa njia. Na akupei pesa. Akupei hata kitu. Na ujui pale huko. Na ujui kwenye huko. Sasa inabidi tena ucharege sigine sagali ya kurudi. Tena ulale na huyo mtu. Juu ukimwambia hata kama nitakulipa hawezi kubali. Unapata tena gari nyingine unakuja nayo analala na wewe tena nakuacha Naivasha labda nakupea 200. Hivyo ndivyo kuliendea. Sasa kazi inakuwa gumu, unaenda sasa sometimes unapata 500, kupata ni Mungu tu. Juu ni mgeni sasa. Hata ni kama unajulikana tu. Hapo ndio ilifika time ya sasa tulienda msimu yenye safari zile zilianza kuentertainiwa zinakuja Naivasha. Mimi hiyo siku ya
kwanza ya safari rally tulienda vizuri, nikapatana na mteja. Hakuninyanyasa, huyo alikuwa mzuri, akaniambia sasa wacha twende na wewe, nitakupea 1,500. Huyo alinipea 1,500 asubuhi. Akaniambia wewe enda upikia watoto. Nikaenda siku ya pili, silienda siku 3. Hiyo siku ya pili ndio nilikutana sasa na mtu wa safari rally. Mahali nilikuwa sasa tunaenda na kukaragita kutafuta pesa tu. Tulikuwa tumekaa wasichana 3. Akasema nataka ule msichana mdogo. Mimi hawa wengine wakaniambia wewe enda usikie venye anasema. Alikuwa anakaa kama amelewa kidogo. Sasa sisi juu hata uelewagi mtu amelewa juu sasa unahitaji pesa. Sasa hiyo ni masaa yenye unataka kufugiwa nyumba. Watoto hawana chakula. Sasa ilibidi mimi niende naye, akaniambia niingie gari. Sasa unaingia gari ujue unapelekwa wapi? Juu ni pesa tu unatafuta. Na ni riski sana. Kuingia gari akasema, akaniambia wacha ninunue pombe hapa. Mimi niende nikunywe kama wewe ukunywa. Juu tutakaki kukunywa ukiwa unafanya hii biashara. Unasarewa ukute huyu mtu alikutumia vibaya. Ndio niliingia kwa hiyo gari yake, yeye akanunua vitu zake. Hizo pombe. Tukaenda hizo hoteli kubwa kubwa za huko Naivasha. Huyu mtu wangu anakaa Mkenya. Sasa sikuelewa ni tribe gani, wa country gani. Sasa lakini alikuwa anaongea sometimes Kiingereza na Kiswahili. Tukaenda huko hizo rooms, akakunywa pombe yake akamaliza. Akaniambia sasa twende kwa kitanda. Mimi kutoa protection, aliniambia yeye hawezi tumia hizo. Na sasa ujue ni rooms, hizo rooms hakunaga mahali tunaweza piga duru ama utoke. Mimi tukaanza kusubuana naye, nikamwambia mimi siwezi fanya hivyo. Juu kimwangalia huko sehemu za siri yeye anakaa vidoda tu. Kama vidoda lakini ni kama silikauka, simepona hivi kidogo. Mimi nikamwambia siwezi, akanishikia hapa. Akaniambia unajua unaweza kufa saa hii. Mimi nikaona kuliko tungengane na yeye, umalize itu isha. Wacha tu niweke life yangu risk. Tu kuliko nikufe niache watoto wangu. Tulilala na yeye kutoka hiyo jioni mpaka asubuhi. Kitu saa 11 hivi. Hiyo saa 11 akaniuliza ama kuna Uber inaweza nipeleka mpaka kwetu. Hataki nitoke. Ndio nilimwambia kuna hisi wasiri, huku ni wasiri. Sina tubebaga, sina tupeleka nyumbani. Akaniitisha namba ya huyo mtu wa wasiri. Akampigia simu. Akamuuliza utatake how long mpaka hapo Akaragita. Akamwambia ni kama 25 minutes. Hiyo 25 minutes alitoa dawa kwa mfuko. Akaniambia bu mesa hii dawa. Nikamuuliza ni nini na mimi si mgonjwa. Akaniambia wacha kunisubua wewe. Mimi niliona wacha nikunywe tu kama Mungu hata kama nitakufa tu ni sawa. Na ulijua ni dawa ya nini? Mimi sikujua. Sikujua ni dawa ya nini. Sasa hiyo dawa alinipea maji nikameza. Hiyo masaa Uber naye alikuwa amejiandaa. Hiyo wasiri kufika hivi. Aliniambia niingie kwa gari na kalipa mtu wa wasiri. Juu tulikuwa tumelipishana 3,000 na yeye. Hata aliniambia ataniongezea. Akachukua 10,000 akaniweka kwa mfuko. Akaniambia hizo enda utumiage. Sasa mimi ile dawa kuingia kwa wasiri hivi nilianza kulala. Juu mtu wa wasiri anajua kwangu, alinileta mpaka kwa mlango sasa. Akaniuliza uko sawa? Mimi sikuwa najielewa. Tukitoka hapo na wasiri, na yeye alichukua nini yake, hizo Subaru, akapanda hiyo ya nini ya kama anaelekea Maimayu. Sasa hata hakutaka mpaka wasiri itoke hivi. Nisipewe mtu wa wasiri aniambie tutafute polisi. Sasa mimi kuingia kwa wasiri nilianza kulala tu. Nasikia kulala, mtu akanileta na kaniuliza uko sawa? Mimi nikamwambia mimi sijisikii niko sawa. Kaingia kwa nyumba nikalala, hata sijielewi. Niba nakuja na bisha, nakuta watoto tu wanalia. Anawapea chakula na niuliza uko sawa? Mimi saa hiyo ile usigisi sasa hiyo dawa ndio nilipewa tu nisijielewe. Nalala siku kama 2 nikalala hivyo. Sijielewi. Nikaraukia ya 3 tena. Sasa hiyo ya 3 ndio manibu walitana wakasema kuna shida. Kuna shida. Wacha tumpeleke hosi. Kwenda hosi daktari akaniuliza kwani nilipewa dawa inakaaje? Nikamwambia nilipewa dawa 2 kidogo nikaambiwa ni mesa. Huyo daktari ndio alienda akatafuta dawa zingine nikaweka huku kwa za kupigana na ile dawa.
Nikakaa kama 3 hours na hizo dawa. 4 hours nikajielewa sasa. Daktari akaniuliza sasa akaniuliza ama naweza fahamu venye kuliendelea. Kamwambia huyu mtu venye alikuwa anakaa, venye alikuwa na vidoda, alikataa tutumie protection, tena juu aliona nitamustaki, akanipea dawa nikamesa sasa. Akaniambia hizo dawa ni za usingizi ili nisijielewe, nisiende hosi haraka. Ama nisianze kumteja huyo mtu kabla hajafika mahali anaenda. Sasa hizo dawa siliniisha mwili sasa pole pole. Daktari akaniambia sasa, juu umekaa siku 3 hujakuja hosi, yenye tutakufanyia nitakupea dawa za protection. Tuangalie ma ikisaidia ni sawa tu, juu umemaliza 72 hours. Na hizi zingine za magonjwa kama ya sina. Sasa mimi nikakunywa hizo dawa, nikarudi nyumbani. Akaniambia nirudi baada ya miezi 3 ama 2 nipimwe. Sasa baada hizo miezi 2 ama 3 hivyo ndio nilienda kupimwa, nikajikuta niko na ugonjwa wa HIV. Sasa hapo ndivyo nilianza matibabu, nikaanza kusitumiaga. Sasa sometimes unaenda unakuta umeishiwa na nguvu. Juu sasa haijazoea mwili. Huna nguvu ya kwenda kibarua. Sasa si kuenda kazi tena hizi ya kujiuza. Hiyo ilikuwa ya mwisho. Sasa ndio nilienda kwa hoteli moja nikatafuta kazi. Sasa niko na ile inani affect kabisa. Hata siwezi fanya kazi. Sasa juu hiyo kitu inakaa ikikusubua kichwa. Mtu amekufa. Anaharibia maisha. Unaenda kazi sasa unakaa umechanganyikiwa. Unafutwa kazi juu ya unafanya vitu zenye asifai. Sasa unaenda labda umeitishwa hii unaleta hii. Narudi kwa nyumba nakaa nimechanganyikiwa. Sasa hapo ndio maisha ilinifikisha sasa. By saa hii nasitumiaga na lakini watoto wao si wagonjwa. Ulikuwa umewapata before? Nilikuwa nimewapata before. Sasa unaenda una kazi unaweza fanya, madawa unakunywa, una chakula, sometimes unafungiwa nyumba. Challenges kama hizo sasa. Watoto hawako shule. Sasa watoto wanafukwa shule. Umesema mmoja ako grade? Anaenda grade 4. Na huyo mwingine? Grade 1. Sasa inafika mahali hawaingii shule. Sina hiyo pesa. Hata nyumba sometimes saa hii niko na miezi 3, hata mwenyewe ananihurumia tu. Sijalipa. Na dawa zile unaendanga kuchukua za HIV? Dawa niko nazo. Nzao utanionyesha tu baadaye. Sawa. Sasa zile unachukuanga, kuna sometimes unaendanga na unakosa. Sometimes unaenda mnakosa. Kama saa hii kunasemekana kulikuwa na vita Ukraine, sasa vitu wasiki hizi kama madawa. Sometimes unaenda kliniki yenye iko karibu hizi sasa private unanunua. Kwa hiyo lakini lazima ukunywe kila siku. Lazima ukunywe kila siku na ukunywe masaa yenye inastahili. Sasa hiyo ndio maisha yangu imefika hapo. Nilikuwa nataka kuna venye ningesema nataka encourage venye wanakuaga sasa wanajificha tu. Hadi kutoka uongee, ufungue roho ili ukue active. Ukue na hiyo uwezo sasa. Watu waache kujificha juu hata ukitumia madawa. Si unaona saa hii hata niko healthy. Hiyo time siku natumia na kufa moyo siku wa healthy. Saa hii niko sawa. Na wenye na wao wako na wasasi hawatii wasasi. Msasi ni kitu ya maana. Juu kama ningekuwa na msasi singepitia hiyo yote. Usifikirie hivyo. Najua unaweza kufikiria maisha yako ijaisha. So unaona bado unaweza vizuri sana kufanya kazi. Na wewe uzuri uko na akili ya biashara. Umesema hii ugonjwa itakufanya upoteze moyo. Vitu hufanyika, bad things hizo lazima zitafanyika kwa maisha ya binadamu, lakini nashukuru uko na hiyo nguvu. Hata vile unamalizia unasema nataka ku-encourage watu. Heri waseme waongee. Wako nayo wapate dawa atibike. Na mimi nashukuru umekuja hivyo kuambia watu hivyo. Ni very important message. Juu kuna watu wao wanakaa tu chini zinamlemea alafu unajua unashindwa, hiyo ugonjwa itakulemea. Ukishindwa kuendeleza, ukishindwa kufanya kazi basi
hauna nguvu ya kufanya anything else. Na mimi nakupiga pongezi sana. Unafikiria watoto wako. Najua sasa unafikiria ni ngumu kwa sababu hawaendi shule, lakini utasaidika. Ukiendelea hivi polepole, uzuri ukae chini ukisema nisaidieni. Unajitafutia yako, uweze kusaidia watoto wako, waende shule, watoto wako wazidi waendelee na wewe kujua kusaidia. Vile tu umesema ukiwa na mzazi umtii. Watoto wako wanaona vile unafanya. Wanaona vile unangangana, upate ile kidogo tu. Hata hapa tumeingia tukapata kama yai kamenukia. Unaona unangangana kidogo. Na hiyo kidogo itakusaidia mwishowe. Na nashukuru uliacha hiyo kazi. Najua wachana na hiyo kazi kabisa. Ngangana kupata biashara inaweza kuwa ni ngumu, lakini mwishowe vitu hujitokeza tu. Na nakwambia pole sana. Huyo mtu alikuja alidhani atakuharibia maisha, lakini wewe umepita hiyo nguvu ukasema it will not bring you down. Na ujikaze hivyo mpaka mwisho. Na najua utasaidika. Nyumba najua utalipa. Mungu atakusaidia. Unalipanga how much kwa mwezi? Mpaka 25,500. Giribiri 500. Haya. Hiyo najua utaweza kulipa. Watoto watarudi shule, watarudi. Huyu hata tutaongea sana. Huu mwezi. Huu mwezi labda next month. Mungu atakusaidia na watarudi shule. Na ukazani hivyo tu endelee. Biashara hii ndogo ukiweza fanya ingine, endelea na kibarua. Sasa nguvu uko nayo na madawa usikose kunywa. Hizi madawa ndo zitakuweka ukiwa hai. Uone watoto wako wakikuwa watu wakubwa na watoto wako sasa wakusaidie, si ndio? Takuwa sawa. Pole sana. Nikisema mwenye ananisikia sasa angekuwa na kazi, naweza hitaji kazi sana nitafutie watoto. Na Mungu atakubariki. Atabariki. Akitaka kukupata watakupataje? Niko na namba yako. Namba 07 angalia tu ile kamera. 07 17 420 484. 07 17 420 484. Jina Grace Dongo, Grace Mudhoni Dongo. Sawa. Nashukuru sana kwa kutupea story yako. Si rahisi kukuja nje kuambia watu wengi mimi ni Grace na niko na ukimwi. It's not easy. Na nashukuru umesema hivyo na umemalizia kwa kuambia watu wajitokeze. Si kitu ya kukua. Unaendelea hata mtu hawezi nikikuona pale kwa barabara siwezi jua. Na napendelea hivyo kuwa na hiyo nguvu ya kuendelea. That strength is what will make you go on in life. Hata mimi nasema mbarikiwe sana. Asante. Juu si watu wengi wanakujaga kusaidia kama watu kama sisi. Mbarikiwe sana. Asante. So as you've had blessings upon blessings on all of us, as she has said, she's blessing us for being the family that we are. And I know you are out there and you're saying circumstances might force someone to go way beyond what they wanted to do. This is a lady who was doing business, but then because life was so hard, she's seeing her grandmother is going through so much. She came akakuja Naivasha thinking atakuja maybe afanye kazi ya kawaida. Akapata palioko and she said because circumstances imeniforce niwacha niendelee. Then that one person came to try and spoil for her life. But I'm glad that Grace alisema mimi hii haitaniangusha. And I'm glad that alienda hospitali as soon as she could. And she's shown me, I can see the drugs she's taking, so she's taking care of herself. And I know out there you're seeing this is something, she's going through a lot. She's a hard-working girl, so that she doesn't want to do work. And she said, kama uko hapo, kuna jinsi ya kumsaidia in terms of even work. Her number has been provided. Call her, reach out to her, help her also pay the monthly rent here. Because she's saying, the landlord is kind enough, at least anamhurumia. But there's only much the landlord can do. Itafika mali pia landlord yeye aseme So before we get there, I pray, naomba tukuje tusaidie Grace na watoto wake wawili. And we will be called a family and blessings will be poured upon her. She's already blessed us prior to. So tukingojea hiyo baraka, naomba tusaidie Grace. Thank you very much for being with us throughout this whole episode of Tuko Talks. My name is Lilesh, and until next time, I do pray, hope and believe that you'll have a blessed time. Thank you.